Mimi Simba Arati, nataka mnisikize mzuri. Siwezi piga magoti mbele ya mtu yoyote. Lile ambalo nimeenda kumuuliza Rais William Ruto ni kitu kimoja. Sovereign guarantee. Aya. Hii serikali ya nini? Ya ujambazi. Nilienda kuwauliza bila kuogopa kwamba hizi pesa ni zetu. Na nimesikia vizuri. Mimi nawangojea hapa Mheshimiwa Ruto utakapokuja na jeshi yako yote, utatuambia utatupea pesa zile ama utupei. Na tumezoea shida. Sisi tumezoea shida. Lakini wakati huu mimi nimeshikilia eneo langu. Kwa sababu ya kumaliza, mnikubalie tafadhali, kabla baba hajakuja kuuliza swali, mnikubalie tu, kama wewe ni MCA wa Kisii County, simama hapa. MCA kuja hapa.